Naaman. Naaman alikuwa mtu mkuu. Naaman alikuwa mtu ambaye Mungu alikuwa amempatia kibali. Alikuwa anapigania Washunami na alikuwa anashinda vita kila wakati. Lakini Biblia inasema kwamba alikuwa na shida moja. Hiyo shida ilikuwa ni ukoma. Mtu wa kwanza kuwa na ukoma katika Biblia tunaambiwa kwamba alikuwa ni Musa. Kati Mungu alikuwa akitaka kumtuma Musa, aliweza kumuonyesha dalili ya ukoma. Na huo ukoma ulikuwa unatoka kwa Mungu. Naye mtu wa pili akawa Miriamu. Miriamu alipoinuka kinyume ya Musa, Mungu alimwachilia ukoma. Ukoma ni ugonjwa ulio mbaya sana, maana unatengwa na watu. Kwa hivyo Naaman alikuwa mtu ambaye alikuwa na ukoma. Alikuwa na hiyo shida. Unaweza kuwa mtu mkuu, unaweza kuwa mtu mzuri, lakini katika maisha yako tuko na ile kitu ambayo tunaita lakini. Uko na upungufu fulani. Na huo upungufu fulani tuko na suluhisho pahali fulani. Kwa hivyo huyo alikuwa na upungufu, na hiyo shida yake ilikuwa ni ukoma. Labda wewe uko mahali hapo ya kwamba maisha yako ni mazuri, lakini tuko na jambo fulani ambalo ni shida katika maisha yako. Wewe unamsifu Mungu. Mungu amekupatia kibali. Unaishi maisha mazuri, lakini tuko na upungufu fulani. Huo upungufu uko na suluhisho. Siku ya leo nataka ninene juu ya connection na mtu ambaye ataweza kuwa suluhisho katika maisha